Maria. Mattina non è tornata. No, poli sana kwa sisi bata. Nilikuwa napenda unieleze kwa maneno machache tu kwa takriban angalau dakika mbili niye kama huyo kama mwakilishi wa waendesha bajaji. Kaje kamanda Chuma Dr. John Joseph Ogara. Alisema kwa kweli mimi kwa kutoka mheshimiwa DPM na jinsi alivyoboresha mazingira kama sehemu ya bajaji. Mpaka sasa nikiangalia tunapata vituo kwanza vya kutosha vizuri pale. Nikiangalia sasa ni mambo fiti sana amefunza mheshimiwa wa DPM barabara kutoka airport mpaka sasa hivi hapa Tanganyika. Mambo ambayo kwa kweli hapo tunasema kwa watu wa Mwanza na waendesha bajaji wote. Kwa ajili ya Cecilia Paulo, kwa kweli kwa ndugu mheshimiwa Dr. Magufuli ametuuma sisi we, yani na sisi wa Tanzania ni umo msiba umetugusa sana, kwa sababu rais wetu alikuwa bagui maskini au tajiri. Kwa sababu sisi kwa mfano sio ni shambada boda tulikuwa tunaanzia sana barabarani, unajikuta kama mtu tajiri unamkwanyua tu kidogo anakukamata anakwambia njoo mimi ni nani. Kwa sababu Dr. Magufuli hiyo ilikuwa haipo, yani ilikuwa haipo, tulikuwa tunaishi na amani na upendo. Kwa kweli mdiani kwa sisi kimetugusa sana. Pole sana kwa msiba huo. Mtazamaji wa Winwin TV kutoka viwanja vya Kirumba, nimeungana na Watanzania hususan waendesha bodaboda kwenye kituo hichi, na walikuwa na hayo ya kusema juu ya legacy, alama alizoziacha mwenda zake Chuma Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mpaka wakati mwingine, pumzika kwa amani jemedari.